Baba abu na manye mamzu wa chana pa shop. Baba, kia mwisha mika asesha wae. Ebi mfafu wa mkwa asule bimbaka asesha. Ebi ya nima nyesika na mwina mwina mkwa. Hey! Hey! He dey smoke Igbo. He dey take India help. God have mercy upon us. God have mercy upon us.